kupiga kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe kwa yako, niambie wewe chimba mafuta hapa ndio bei telemuke. Na watu ni waajabu. Ile mambo tunaweza kufanya hawafanyi. Ile kujisajili wapewe fertilizer hawafanyi. Na hiyo tunaweza. Ile hatuwezi kama mambo ya mafuta ndio nalalamika. Unajua mtu ambaye wako na kisirani, hata ukimkuta kwa swimming pool akiogelea atakwambia kwamba umempulizia vumbi. Hii ndio watu wako na mbrai. Kwa hivyo watu wetu tufanye kazi kwa bidii. Na nishukuru hii university kwa hii mradi na hii exhibition. Nitarudi hapa majuma mawili kufanya hiyo industrial park ndio hii Kenya iendelee mbele. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Unataka nisalimie rais? Yes. Na makamu wake? Yes. Nisalimie mtu anaitwa Musalia Mudavadi? Yes. Sasa rais yako Marekani? Yes. Ligi yako Colombia? Yes. Musalia yako London? Yes. Na mimi ndio nimekalia. Asante sana. Thank you.